Aikari ya gishigo kia makema thini wa sub-county jeru ya mwea ebu ni mahoete thirikari ema hiyote idhio wa irio na mae kona gotirikido mageho kamigo daini ya oma kiuga kwa hidari ya miake tatu matikoreto makia mukera abura. Aikari ya mahoete thirikari ya idhio yu ona thege wa abura gokoro ekiure ishigo inenye gish ya kaunte ya ebu oma kiuga wagi wa irio migo daini yao ni osho gire irie ona mahiuma ao gukua. Maeria hii kuna njaa mingi, buzi simekufa, ngombe simekufa, punda, kila kitu kiko na njaa. Tuko na misimu kama mitatu kukinyesa kidogo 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 ambao haijasaidia watu wako na siku nyingi bila kupata chakula kutoka kwa mashamba. Na sasa tunaomba serikali angalao ituongezee chakula. Kama sisi wakaanji wa Makema want, angalao tuwekewe manji kwale kwa mlima wa Ndune, ili tuweze kulima na manji na tuweze kukunywa manji. Kwa maana tumekaa sisoni tatu kama akunja nyesha. Boniface Mutuku kumaitoraria bondeni akiuga kwa gairio ni odosha geire onagusha ni omishine ashiari makioro tanani wagi wa irio. Huku mambo ya followers ni kidogo kidogo lakini iko. Lakini sio mingi vile. Ni vile wanakombania sasa chakula. Mzee akiingia nyumbani bila chakula ni shida. Mama akiingia nyumbani bila chakula ni shida. Wanaanza kupikana, wanaulizana nini na nini. Kuna familia siko na watoto kumi, pamoja na mama na baba wanakuwa watu 12, na hapo ndipo vita inaanza. Kwa hivyo nimeshukuru serikali kupitia mama kaunde wetu wa Embu ambaye ni Famela iangalie iongezee chakula. Akiaria hede ya kuheana irio shiote idhio kure aikaria ya mroga mereri watu mia ebu jo kijeru ni oriti ya dhirikari nene na ya kaunte gutigerira aikari ni mwona mai makurima kuona marathe nika ona thegia wago kuru marigisha irio ni damu yire na mai. Na ningiomba hii mambo ya kupeana chakula, mambo ya njaa inaweza fika kikomo, inaweza fika mwisho kama serikali inaweza inaweza jikakamua ipatiane maji ya kunywa na kulima. Sehemu hii iko na ukame mwingi sana, lakini tungelikuwa na maji tungekuwa tuna uwezo wa maji ya kunywa na kulima, tungeenda mashambani na tulime. Oho joki ni oritie dhirikari kuhanyukia mihango yoheani wa title deeds ya migoderi ya koreto na gushanio tamwea settlement scheme. Gerifotera Kameme TV ni ejitagwa wagoi wa Mwirori.